kwamba mabadiliko ya hali ya hewa duniani yanaendelea kuathiri wakulima kote duniani. Kaunti ya Samburu ni mojawapo ya kaunti zinazokabiliwa na matatizo ya mabadiliko ya hali ya hewa ambayo yameathiri zaidi ya wanawake na watoto walio chini ya umri wa miaka 5 na kusababisha ugonjwa wa utapiamlo ambao umekithiri. Ili kukabiliana na mabadiliko ya hali ya hewa, kikundi kimoja cha vijana kwa jina Baraka ambacho kinajumuisha wanachama 10 kimeanzisha mfumo wa kilimo cha mboga zinazomwagiliwa maji na kukuzwa kwenye mifuko maalum ambayo ni nafuu zaidi katika kutumia maji ya kiasi kidogo. Uzalishaji wa mboga hizo umesaidia kupunguza utapiamlo kwa wanawake na watoto. Tukaamua tufanye ukulima hapa hivi. Ukulima yenye tunafanya ni ya spinach. Kama mnaona ni spinach tunafanya hapa ndani ya shamba. Na pia tuko na space kidogo kama group. Tulikuwa tunaomba space zaidi sababu katika mboga inasaidia sana. Sasa maneno ya climate change ni kulingana na hiyo ukame. Ndio sababu tumeanza kupanda hizi ya magunia ambayo haitumii maji. Nikiwa na mtungi yangu maji nitapata, nikiwa na mtungi moja maji naweza weka yote mbili. Kulingana siwezi weka chini. Kuweka chini sahizi kulingana na climate change iwezi kuwa. Sasa kwa hii magunia ndio tunaona inakuwa vizuri na inatumia maji kidogo ambayo ina kasi mingi sana ya kumwagia maji. Ukipata mtungi yako mbili umemwagia kama 4. Filtration hii inasaidia sana, hizi vegetable inasaidia sana kwa watoto, hivi mboga inasaidia vizuri sana kuunda hata mwili kwa kitu kama hizo. Sasa sisi ndo nimeamua kama mkulima nipige kuliko kwenda sisi kama youth kwenda kurandaranda ama kukua idola. Sasa imebidi tu ingia kwa shamba. Sasa ili ndo tumetumia jinsi ya kupanda hizi ni sababu mvua imepotea kabisa. Tumeona hii ni kitu rahisi ambayo utaweka maji ukiweka kama mtungi mbili hivi imeshaingia na imekuwa mzuri sana. Sasa kama ukiona kizima imekauka, sasa itabidi, yani climate imekuwa mbaya sana, wakati ya jua kabisa huwezi pata maji. Sasa itabidi tu ngoje mpaka ile siku mvua itanyesha, lakini mboga ili isikauke itabidi utumie tu ile maji kidogo uko nayo ndio ipate kumea. Naam, dadangu Zubeda, umeniambia kwamba leo Kenya umechangamka kweli. Umechangamka kweli kweli. Sijui sasa mshindi atakuwa nani. Basi wasome tu. Wa kwanza kutuma ujumbe. Huyu alikuwa mwanafunzi mwerevu sana darasani. Naitwa Kelsey Nyambura kutoka Nakuru. Alituma 702. Tumeuliza tu hivi akashatuma. Wale wamejibu kuanzia 730 wameiba mtihani kidogo. Anasema jibu si msahau au kumdharau mtu ambaye amekusaidia. Mwingine anasema ni Hamisi Ombasa kutoka Nakuru. Hiyo ina maana